Shangazi, tafadhali naomba unisikilize leo na sio unisikie. Tunakupenda sana. Wanasema moto unaounguza zaidi jehenamu umeandaliwa kwa ajili ya wale wanaoona kuna uvunjifu mkubwa wa maadili kisha wakajifanya hawana upande wote. Shangazi, wakasema tena kiongozi bora Afrika ni yule anayechaguliwa na wananchi wema wasiopiga kura. Nadhani Watanzania hawapingi ila hawajaelewa. Sihitaji nauli kukufikishia ujumbe wangu, wa sikio lako lipo wazi kusikia maombi haya. Hoja mtaani hazifanani na ninyi tulioamua kuamini. Najua meza yako imejaa kelele nyingi zisizohitaji ukimya kukabiliana na presha kutoka kwa wanaotaka balansi ya kimaslahi. Hatupingi chochote kuhusu tulichokisikia, ila tatizo letu hatujaelewa. Kwa nini mkataba serious ya kuamua hatima ya vizazi vijavyo kwa miaka mingi mlipitisha siku moja ya sisi kutolea maoni tulipopo? Na wala sihitaji kuitilia shaka ofisi yako. Ongea neno wanaotuponye, tueleweshe kwa njia rahisi tuelewe. Hakuna anayetamani jukuu zetu watulaumu kwa kukaa kwenye kizazi cha mambumbumbu kinachojinadi kimeelimika alafu kipo kimya hata wasipoelewa. Hayupo ale tayari makaburi yetu yachapwe fimbo na watoto wetu kwa sababu ya mikataba tusioielewa. Tunapaza sauti kwa sababu ya maslahi ya baadaye. Hatupingi ila hatujaelewa. Hatupingi ila hatujaelewa. Shangazi, tueleweshieni. Tunajua unaipenda nchi yetu kama tuipendavyo. Ndio maana ukala kiapo kwa amiri jeshi mkuu kuitetea ili taifa na maslahi yake. Hatupingi biashara. Hatupingi uwekezaji. Ila hatujaelewa. Ni mimi kijana wako Mhifadhi Nongwa. Kani Mzaramo. Tunajua Chifu Angaya huna shida na unaitakia mema nchi hii. Ila waambie wasaidizi wako watumie akili ya kawaida. Uenda angezingatia vipengele vyote na condition yake. Huko nyuma watu walifanya vitu kimagumashi vinavyobeba nafasi kubwa kuhusu future yetu. Ndio maana sasa tuna wasiwasi. Tulizani mikataba ya ulaghai ni topic iliyopitwa na wakati kwenye kujibia mitihani ya kisasa na historia. Lakini huko nyuma tuliofanyiwa tuliona sura ya Chifu Mangungo na Msomvero kwenye upuuzi ule ule wa kusaini tusichokielewa. Vizazi vyetu vikafa, Richmond na Epa unakumbuka. Sitaki kuzungumza sana kuhusu escrow, natamani kujuta. Tunakuamini na tunakiamini kiti chako shangazi. Sitaki kumlaumu yoyote kwenye hili. Wala ofisi yako, uende walioko nyuma yako ndio wameshika remote ya kutaka tusifike tunapopataka. Wewe ndiye msemaji wa mwisho